Napenda kuinua vijana wenzangu. Nitamleta hapa. Wanaonifahamu, naitwa Jeremiah Jones. Ni mwanafunzi wa form 6J. Kwa mara ya kwanza tulikutana na mkuu wa wilaya kabla ya mkuu wa wilaya ya hii ya Korogwe. Tulikutana posta, nilikuwa nasoma shule ya msingi Bunge Primary. Hapo tulikuwa kuna mashindano ya kuchora yanaitwa wiki ya nenda kwa usalama ya tamnio na puma. Tukakutana huko, ile nilikuwa mdogo sana. Pia nilipokuja hapa kuna tamasha inaitwa Afya Yangu, si mnalijua? Ndio. Nilipokuja mara ya pili iliyofanyika pale, niliambiwa kwamba mkuu wa wilaya anatokea, pia tutaambiwa kukutana pia na dharura hatuweza kutokea. Kwa hiyo niliandaa zawadi yake hii, nilikuwa nishamwandalia, ila niliambiwa hatotokea. Bado nikaitunza nikiamini kwamba iko siku nitamkabidhi. Tulishirikiana kuna walimu ambao siwezi kuwasahau wawili ambao walinishika sana mkono juu ya kupambana kumtafuta mkuu wa wilaya. Akiwa Saa Abe hapa na Madam Sayuni. Madam Sayuni, naomba uje mbele. Madam Sayuni, oye. Kwa hiyo tulishirikiana pia kumtafuta kwa wilaya, kuna blaza mmoja anaitwa blaza Ibra, unamjua? Ndio. Yule ambaye anaendeshaga sana ile tamasha. Tuliongea naye sana, akasema kuna maana anaenda Dodoma na vikao nini, kwa ubizo ulikuwa mwingi. Ila leo nikasikia juu tu kwamba kwa wilaya anaweza akaja. Lakini sikuwa na hakika sana, kama unavyojua form 6 tupo na mitihani sasa hivi ya primoko. Kwa hiyo nilipotoka, tunatoka na magari yalikuwa yanaingia, ikabidi nichukulie naye anaingia. Nilipomuona ikabidi nije kushirikiana kwanza na Madam Sauni, vipi tunaipeleka. Madam akasema pia kutana na ubize kwanza, hebu kulia. Lakini mimi kutokana pia na ile kimwemwe changu niliamua ni. Kwa hiyo nienda nikaipata, nikakutana na babangu hapa mmoja. Big. Yeah. Big. Nikamuomba nikutane naye, akanambia basi atanisaidia, ndipo tukakutana pale. Nikamkabidhi zawadi yake hii hapa. Umejieleza vizuri sana. Unaweza kuwa rais siku moja. Nataka nimuulize swali. Leo naambia utakula makate. Jamani, nimefanya hivi makusudi. Vijana tusikilizane. Vijana, wii! Tusikilizane. Nimefanya hivi makusudi ili mtambue umuhimu wa kuendeleza vipaji vyenu. Mmesikia yeye alishiriki kwenye mashindano ya wiki yanaenda kwa usalama alipokuwa primary. Lakini hakuachia kile kipaji chake. Lakini pia tuwe na uthubutu kwenye nini? Kwenye maisha. Alisikia niko hapa, lakini kwa sababu alikuwa na hiyo picha akathubutu kumtafuta kiongozi wangu pale, na sasa amepata fursa na hapa hii ni 80,000 lakini alishatanguliziwa kama 40,000. Kwa hiyo haraka haraka tu kipaji chake kimempa zaidi ya 100,000. Makofi kwake jamani.
kitu kimoja ambacho nitasisitiza ni kusikiliza walimu, kuheshimiana wenyewe kwa wenyewe, kupendana wenyewe kwa wenyewe, kushirikiana wenyewe kwa nini? Wenyewe. Kwa sababu maisha baada ya shule unaweza kukuta mwanzako huyu baadaye akawa nesi, akawa daktari, akawa engineer. Na wewe una uhitaji wa engineer. Si mtahitaji yeye? Ndio. Kwa hiyo tufanyaje? Tupendane. Tufanyaje? Tupendane. Tufanyaje? Tuheshimiane tu. Tuheshimiane. Tushirikiane. Tutakiane mema. Tuombeane. Sawa sawa eh? Eh, kwa sababu maisha ni safari. Na mkitoka hapa ndo maisha yanaanza. Kwa maana lazima upambane ili uweze kufanikiwa kwenye malengo na ndoto.